Sawa. Alafu nitarudisha nyinyi habari. Sawa. Watu wa Busia, mjambo. Mjambo tena. Mlembe. Mnajua sisi watu wa Busia tunampenda sana. Nyinyi ni watu wa amani. Na nyinyi wote mko kwa ODM. Chama cha nguvu. Tunataka muendelee kuwa kwa chama cha ODM. Mambo yenu ya hapa tunajua. Mnakumbuka juzi nilikuja hapa. Karibu watu wengine waniue hapa. Aya. Lakini musikie kabisa. Lakini hawa ni ndugu zetu. Tunataka tukae nao. Hamutaki tukae nao? Hamutaki? Sawa. Kama hamutaki tutasema wae? Sawa. Haya. Lakini nataka muwe watu wa amani. Tuendeje mambo yetu vizuri. Tuone ya kwamba chama chetu kiko na nguvu. Na niko na hapa bwana Wandai. Nataka msalimu. Mimi nilishaongea na nyinyi watu wa Busia, mmetufanyia heshima kubwa sana kama watu wa ODM.